Hebu angalia, nimetoka kutumika kwa usiku kucha, hata ule muda wa kupumzika sijapumzika. Alafu sasa hivi tu ananiambia kuna mteja mwingine. Mimi siendi bwana, nimechoka. Yaani kitu ambacho unatakiwa kukijua wewe sasa hivi ni kwamba swala la wewe kupumzika alipo. Unatakiwa kufahamu hilo. Utapumzika siku ukifa. Kwa nini upumzike wakati unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kulipa kodi? Tusichanganyane bwana. Hebu amka ukafanye kazi. Mteja kashapiga simu sasa hivi anasubiri mrejesho wangu mimi. Hizi fadhila nitazilipa mpaka lini? Ni miaka 3 sasa. Unautumia tu mwili wangu. Embu niache basi. Kuwa na huruma hata kidogo. Na mimi ni binadamu kama wewe. Sijafunga mashine mwilini mwangu. Mimi sio mashine. Mimi sio roboti. Kuwa na huruma, kuwa na ubinadamu. Sikiliza, kama umechoka, utaratibu ni huu. Unaweza kuchukua kila kilicho chako na ukaondoka ili ukaishi kwa amani. Lakini pindi utakapotoka hapa ndani, kumbuka hiyo amani hutoipata katu. Maana mimi ninakudai wewe. Kwa nitakutafuta popote pale. Hivyo vyote lazima nikupate. Mimi nakudai Janeti. Unapaswa kufanya ili ninachokwambia kufanya. Sawa? Jiandae na uende. Hizo story mimi sitaki uzisikie. Unachanganya. Besema uondoke. Mbona bado upo sasa? Location wapi sasa? Masaki Triple B. Nitoe kwenye hiki kifungu kisicho na mwisho. Maana giza halikauki machoni mwangu. Tena uende haraka, uoge haraka huko. Yelele mama. Yelele. Karibu. Pita, mlango uko wazi. Binti za uzima. Nzuri, karibu dada. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ulikotoka? Salama, unaendeleaje? Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Hata mimi naona. Karibu. Asante. Julieti. Abe dada. Nimekuja hapa kama mama yako wa kiroho. Kama kuna kitu chochote unanificha kuhusiana na haya masuala yanayoendelea, naomba uniweke wazi. Usiogope. Dada, kusema ukweli hata mimi sielewi. Yaani hayo yote unayoyasikia ni uongo mtupu. Roho ya Mungu naye anashuhudia hili. Sijafanya kitu chochote, wananisingizia. Muda mwingine nawaza, mimi najua tu hii ni vita. Kwa sababu mimi nimeamua kuwa karibu na Mungu. Najua tu shetani lazima aingilie kati. Lakini roho ya Mungu lazima ipo na mimi. Ila naomba usiogope kama kuna kitu unanificha. Mimi niko hapa kama dada yako. Kwa hiyo kama kuna ukweli wote unaonificha, naomba uniambie kama familia. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Dada, hivi tangu nifahamu mimi, nishe kukudanganya kweli? Hapana. Mimi nitaendelea kusimamia kwenye ukweli kila siku. Wananisingizia. Basi sawa. Hii ni vita. Ila kwa makini, vita hii sikuimbisha. Sawa? Na ukamwacha Mungu. Sawa. Simamia katika Mathayo 11:28. Njooni kwangu wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naomba usimame katika huu mstari na umtuke yeye mizigo yako, naye atakupumzisha. Sawa? Amina. Basi usiogope, sawa? Mimi nilikuwa nimetoka mara moja ofisini, hata sijafunga. Nikasema nije nikuone kwa sababu ile swala lilikuwa linanitesa sana. Kwa hiyo naomba niende. Mungu akubariki. Amina dada, ubarikiwe nawe. Sawa, usikate tamaa. Tupo pamoja.
Juliet. Kwa nini mnalitukanisha jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa nini? Mavazi gani umevaa? Na hayo macho vipi? Sijasikia vizuri, ni unaongea na mimi au? Husikii au? Juliet. Baba, nahisi umekosea. Mimi naitwa Janet. Hii habari lazima ifikie mchungaji. Hii habari lazima mchungaji ajue. Yaani si ni pepo. Yaani naona pepo amekuvaa mzima. Unahitaji toba ya pili mtoto. Baba, nahisi bado hujapokea pensheni yako. Haunifai kwa matumizi. Kwenda zako wewe, pepo mchafu kabisa. Usiniite tena Juliet. Naitwa Janet. Hivi mtoto kitu gani kimempata huyu mtoto? Lakini nitakuombea. Mungu msaidie huyo binti wa watu jamani. Kitu gani kimempata? Tuko naye kanisani. Tumetoka Jumapili. Kitu gani kimempata jamani? Mimi nimekuja kusikiliza wito wako. Mimi nimekuita hapa kutokana na hili swala la Juliet. Naona kama vile unampiga vita sana Juliet. Wewe ni mwanamke. Juliet inatakiwa uongee naye kama mwanamke mwenzako, na sio kwa njia hiyo unaoitumia wewe. Utanisamehe kwa hicho ninachoenda kukuuliza. Hivi una mume? Najua huna mume na wala hujui uchungu wa mume. Mume anauma, asikwambie mtu. Hebu jaribu kuvaa vazi langu, ungeweza. Na kuelewa, ila njia unaoitumia sio sawa. Sisi ni wanawake, tena sisi ni Wakristo. Inatakiwa utumie hekima kuzungumzia hili swala, lakini sio kwa njia hiyo unaoitumia. Na kuheshimu sana dadangu, na wala sikujua kama unaweza ukaongea haya maneno. Sikiliza nikwambie, usalama wa Juliet baba mumhamishe pale kanisani, lakini akiendelea kuwepo nitakuja nilaumu wewe. Kaka. Hivi nimekuja hapa ili tukae tutazamane au nimekuja kufanya kazi yangu? Maana sikuelewi. Tangu nilivyofika umekaa tu hapo kama gogo. Unifanyi chochote. I say, sitaki masiala kwenye kazi yangu. Ikifika muda nataka changu. Iwe umefanya nusu, iwe hujafanya kabisa. Nataka changu. Sitaki masiara. Hapa tufanye kitu chochote tofauti na unachokiona. Nini? Sikia we kaka. Usijifanye mtoto wa mjini sana, unaelewa? Usilete masiala kabisa kwenye kazi yangu. Si unanielewa vizuri? Utanipa kile tulichokubaliana. Muda ukifika, nataka changu, sitaki masiara. Nitakuvuruga. Nimekuita hapa. Nahitaji mtu wa kuzungumza naye. Sasa mimi na tunazungumza nini kwa mfano? Haya niambie tunazungumza nini? Ni miaka 5 sasa. Mwanamke anamhudumia kama mwanaume anavyopaswa kumhudumia mwanamke wake wa ndoa. Lakini nakuja kushangaa napigiwa simu leo kuambiwa kwamba anaolewa. Hapo naonekana mimi na makosa. Makosa unayo.
Tena sio kidogo. Umekosea pakubwa sana. Ulichokosea wewe ni kujitoa kwa kila kitu kwa mwanamke ambaye hajui thamani yako. Umefanya vitu mpaka ukajisahau wewe mwenyewe. Akili yako yote ilikuwa kwake. Ninachokushauri, Mamu. Mamu. Mamu mpenzi wangu. Niko basi tuongee kidogo. Mamu mke wangu. nini bwana? Ya Usumbufu tu. nisikilize basi. Nisikilize mke wangu. Mamu. Wewe nini bwana, tunasumbuana nini? Nimebana sio. Amechoka makelele. Mamu, umebana. Sasa mtu asibano jamani. Hivi basi dakika mbili nasikize. Mke wangu, sikia. Nimebana kwanzio. Yaani hivi huwezi kumwacha mtu akalala basi hata kwa amani apumzike? Nisaidie basi. Naomba. Yaani kafanya ona nisaidie. Bwana usinipigie kelele, mimi nimechoka bwana. Mamue. Ipe kidogo. Hivi huwezi kulizika basi umwache hata mtu? Nimekwambia bana, nimechoka. Niache basi nipumzike. Nini tunakaa kupigizana makelele usiku wote huu? Mamu. Bwana mimi nimechoka. Sawa umechoka, lakini nipe kidogo. Mwezi nimebanwa sasa hivi. Nimebanwa. Sadi kidogo tu. Wewe huwezi kulala tu ukamwacha mtu kwa amani. Sana nalaje kati nimebanwa mwezi wangu. Mamu jamani. Kidogo tu mamu. Yeye naongea naona jifunika shuka. Sidharau hizo. Sasa kama unataka kunipa huko mlio kufanya nini? Sibonge kaa kwenu kule ungelala kwenu. Mtu nimebanwa usiku na kuomba na ninyima. Sasa nimelala naye kama dadangu, ndo mambo gani sasa? Bwana wewe naona gubu. Makelele tu mtu atalali kwa amani. So gubu mamu unazingua. Bora usingekuja sasa kulala kwangu. Bora usingekuja ungelala kwenu. Na wewe bwana usingenipigia nini kukaa kunipigia kelele bwana? Sasa nitegemea ukija huku mimi tananiliu. Nitaenjoy afu dakika mwisho kama hivi. Na ukiendelea. Sasa hivi hapa napiga kelele na unanibaka. Futa vitu vyote. Futa kumbukumbu zote ambazo zitakufanya uumie kwa ajili yake. Msahau kabisa. Na ufanye mambo ambayo atakuwa kufanya wewe upate furaha. Na kwa ninavyokuona kuna watu wanakutegemea. Naomba hizo nguvu zielekeze huko kwa hao watu ambao wanakutegemea. Hizo nguvu ulizotumia kwake, tumia kwa ndugu zako. Hicho ndio ninachoweza kukushauri. Aisee, sikutegemea kama utanishauri kitu kizuri kama hiki. Asante sana, nashukuru. Karibu. Afu hii kazi unayoifanya unafanya kwa mapenzi ama kuna kitu kinakusukuma au unafanya? Sidhani kama yanakuhusu. Unajua nini? Katika hii dunia kila binadamu unayemuona nyuma ya pazia ana story yake. Kwa hiyo acha kuuliza hayo maswali. Maana hichi sio kitu kilichonileta hapa.
Nipande kitandani au unipe changu naondoke zangu? Panda kitandani. Alafu niambie unakula nini? Hiyo ndo point sasa. Hapo sasa ndo tunaanza kuongea lugha moja. Nataka chips kuku, kidali na maanisha yani, pilipili nyingi, ukwaju, mayonnaise, kachumbari waweke pembeni, chumvi, Pepsi ya take away. Mambo wewe. Hapo bwana wewe. Maajabu. Kwa mara ya kwanza leo na kula hela ya mtu bila kuguswa. Yele mama, yele. Yele mama. Yele mama. Sikujua wema wako ni deni la milele, nalilipa kwa machozi mpaka mifupa ichoke. Mwili wangu umechakaa kama shuka za wageni, kila aliyepita ameondoka na sehemu yangu. Umeniuza kama bidhaa ya kukodisha, faida yote umebeba bila kuniangalia.